Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny Jumamosi hii watatumbuiza pamoja katika tamasha ambalo linaitwa Kofere Afrobeats Festival, ambalo litafanyika huko Addis Ababa, Ethiopia. Limeandaliwa na Addis Foodie na Kofere Festival. Ni tamasha kubwa sana na lilitakiwa lifanyike mwaka jana, lakini likaahirishwa na sasa hivi ndo kesho mambo yanafanyika. Tayari wote wameshatua Addis Ababa na wamesafiri kwa private jet. Sasa hii hapa ndege ambayo kwa video inavyoonekana ya Ray Vanny, ndege ambayo amesafiri nayo ni Bombardier -8 Q400. Hii ni ndo modo ya hii aircraft. Halafu Diamond Platnumz inaonekana kasafiri na hii pia, lakini sasa katika video zao huoni wakiwa pamoja. Yani Ray Vanny kwa kivyake na Diamond Platnumz ameonyesha wakati anatua akiwa kivyake, na hata wakati wa kusubiri kwenye kabla ndege haijapaa Diamond Platnumz alikuwa peke yake. Unaona, hakuwa na Ray Vanny. Sasa hii hapa inazua maswali kwamba ingekuwa zamani, unajua ile Ray Vanny na Diamond lazima ungeona pamoja, crew zao zingekuwa pamoja, ungekaa labda hata city moja anapiga story na vitu kama hivyo. Wewe labda kila mmoja amesafiri kivyake, lakini ni inavyoonekana ni kama ndege ile ile. Inaweza kuwa kuna utofauti, labda ndege tofauti kila mmoja kaenda na kwake, labda kuna Bombardier nyingine Diamond kachukua pia. I'm not sure about that. Lakini wakati wanaondoka na wakati wanatua kila mmoja yuko kivyake. Je, kila mmoja kaondoka na ndege yake binafsi ama imekuwaje? Maana ni gharama, kwa maana ya kwamba wote wanakwenda kwenye show ile ile, wote wanaenda Addis Ababa, wanaenda mji ule ule. Kwa hiyo moja hiyo private jet ingeweza kuwachukua wote, au sio? Kwa hiyo hapo kuna maswali kidogo. Nimejaribu sana kuzifananisha, kuna vitu vingi sana vinafanana vya ndege hizi. Huenda ni ndege ile ile wameenda pamoja, lakini hatujaona video. Au je, imeenda ikampeleka Ray Vanny karudi ikampeleka tena Diamond? Sijui kwa kweli, lakini ingekuwa zamani lazima ungewaona pamoja, wamepiga picha na nini. Tusubiri tuone kesho wataperform pamoja kwenye tamasha hili, kwa sababu kilichopo ni kwamba kumekuwa na tetesi kwa muda mrefu sana kwamba Ray Vanny anaondoka WCB, na hata kwenye bio ya Ray Vanny ile WCB kashaiondoa, haipo tena, ile signed under WCB. Je, kuna bad vibes kati yao? Kwa nini wasiwe pamoja na wote wamekwenda kwenye show moja? Hayo ndo maswali ambayo tunajiuliza sasa, lakini tusubiri tuone Jumamosi hii itakuwaje. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.